Hold on kidogo tu, acha nikwambie kuhusu this guy. Huyu jamaa akona shida ya kutembea, akona shida ya kusikia na akona shida ya kuongea. But despite all of this, yeye ni fundi wa viatu and he wakes up every morning anakuja kazi. So as you can see, ndio huyo hapo anashonea customer kiatu. So before hata tuendele na hii video, let me ask you a question. What is your reason? What is your excuse for not doing something about your situation? Changamka maze, uko blessed. Okay, mi sign language najua ni kugota peke, na ninajua tuko wengi. But hapa, niko sure anasema jina yake ni Boaz Opondo, yeye akona shida ya kutembea, haongei, na pia haski. Maisha ni ngumu, kwa hivyo inabidi afanye kazi, anakujanga hapa anafanya hii kazi ya kushona viatu, ndio apate kitu cha kukula. Alafu hapo nimeona ameguza roho, lazima anasema anatupenda. Bro, tunakupenda pia. Hapa Boaz anatuambia namba yake, na nimeweka hiyo namba hapo kwa screen, naomba tu utumie Boaz anything that uko nayo. Mnunulie lunch, na Mungu atakubariki. And also, if you may like to support our other activities, kama vile huwa tunajengea watu vibanda na kuprovidea shosh chakula, ndio hiyo pebili yetu hapo, na usisahau kusubscribe kwa YouTube yetu, inaitwa Kindness Unmasked, sababu in future, itakuwa inatusaidia kubadilishia watu maisha. Thank you maze.